tunakosa dawa, Mm-hmm. pia tunakosa labda wale watu wa kukuhudumia haraka, Haraka. sababu hizo hospitali zetu labda mgonjwa amepelekwa hospitali, unapata wale madaktari wa kukuhudumia haraka, Kabisa, alafu kabisa. unapata sasa hauna nguvu, madawa hakuna, haujahudumiwa haraka, hata kama unafaa upelekwe transfer au hakuna ambulance. So sisi tunaomba Kenya na wale ambao wanashughulika ama Vihiga County wahakikishe kwamba madawa ziko kwa hospitali, ambulance ziko standby, ingawa mtu wako na ugonjwa Kabisa. washughulikiwe haraka iwezekanavyo. Inasemekana daktari au nurse wanasoma sana, huenda miaka 10-15 Yeah. kusomea jinsi ya kutibu Ya mtu. kutibu Kwa mtu. nini iwe mtu ameleta kutibiwa in the next 1 hour or 2 hours anaaga dunia? Na wewe umechukua ile elimu umesomea kwa miaka 15, ulikuwa unasomea elimu kwa miaka 15 ya nini? Tuulizane ukweli, tuambiane ukweli. County au si tu county, serikali kubwa kwa ujumla ihakikishe hospitali zote nchini Kenya na hospitali zote kwa county zinashughulikia watu jinsi inavyofaa. Watu wasikufe tu kiolelaolela. Watu wasiage tu eti sababu amefika pale wanaona huyu yake hana. Tujaribu, tumesoma sisi kama madaktari, tumesoma. Tufanye kazi kama madaktari, tufanye kazi katika mahospitali zetu. Upita pita zangu kulikuwa siku moja nilipokuwa pale nikitembea zangu pale Kakamega. Yeah. Tukampata mtoto anazimezimia pale kidogo. Kumbe alikuwa na malaria. Na katika ile hali ya kuwa na malaria tukasema da, wacha tumkimbize hospitali tuone. Tulipomfikisha ndani ya hospitali pale Kakamega, inasemekana kuwa angoje laini. Mtu malaria, ngoja laini. Na ule mtoto wako hali maututi, ni malaria ndio, lakini mtoto wako hali maututi unasema ngoja laini. Inauma sana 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 kusema badala kuchukua wale daktari, kuna daktari wanawekwa wa emergency kuhudumia mtu ambaye amekuja kwa hali mbaya, kwa ile wakati ambaye wako hajiwezi. Emergency doctors, hiyo ndio kitu hatuna Kenya hii. Hiyo hatuna. Hatuna kabisa. Na serikali inafaa ifanye jambo, tukue na emergency doctors county zote nzima za Kenya, ili mtu akifika kama anafaa kuhudumiwa akuwe na special treatment. Alafu tatizo lingine wanasema kama una receipt, kama una NHIF, kama una kadi, imekuwa kizungumkuti kwa watu wengi sana. Watu wanakufia kwa line ya hospitali sababu hawana. Wengi sana. Watu wanakufa sana. Na ni mtu angetibiwa na arudi nyumbani. Arudi nyumbani. Lakini anapoteza maisha. Lakini mtu kupata nyumbani hakuna chakula, anakuwa mgonjwa, hapati chakula vizuri. Hapati chakula mzuri. Ndio unapata sasa amepelekwa tena, yeye ni mgonjwa tena anaambiwa apange line. Apange line. Inauma sana sana sana. Sasa tunaomba pia serikali kuu ijaribu pia kuajiri madaktari. Madaktari waajiriwe. Na wewe kama daktari ukiajiriwa, jua umefanya hiyo course na umesomea, ujienda pale for guesswork. Tibu mtu kama ndugu yako, kama dada yako. Usitibu tu mtu bora, umepeana dawa, hela zimeenda. Umepata? Napata. Hela zimeenda, zimeisha. Ni mtu hana lake. Msaidie ili apate kusaidika. Hii ni Safari Radio International Life, Safari Radio YouTube channel. Moja kwa moja ndani ya Mumbua Grounds. Hapa tuko tumetulia. Jua inawaka kuwaka na inawaka hadi ndani ya mifuko. Tunasema tu marafa na tume comment ndani ya Safari Radio. Tutakuwa tukiwasiliana na wewe moja kwa moja, tukisikia una neno gani zuri, una mawazo gani mazuri mazuri mazuri. Tunasema serikali iangazie sana upande wa matibabu. Upande wa matibabu. Tusieke tu akili upande wa mkopo, loans, nini. Umenipata? Matibabu pia muhimu sana. Ndio mtu akuja akope ile hela. Anafaa akue ni mzima. Yuko sawa. Tunaomba serikali iangazie kila kitu na ituangazie kwa popote na shughuli ambazo tunazidi kuzifanya. Unasema vipi? Tuma arafa na utume comment ndani moja kwa moja. Kwa shughuli zingine ambazo tunazidi kusema, inasemekana kuwa security ni jambo kubwa sana hapa Rwanda. Inasemekana kuwa